Dalili ni san dise dalili ya emergence 2030. Yadi habi. Dalili labda ya uziha wafu, ya uziha wa mtu na madzi. Dalili ya uziha wanadamu. Ha? Ya uwabele hama kaburini watina bafta. Dalili rayona ya emergency riona u. Dalili ya wanadamu wa ula wa watuloharwa shasenzulu. Wakati ili ya wanadamu utuloharwa bafta njiu. Ahifa. Bewa suwa wanadamu. Ahimoja hao abambilo harwa shasenzulu. Yole dalili ya emergency. Donc wananya rambilo ari sibe uha wa komor sibe uha banta 2030 sibe uha rambilo a c'est bon mais vitri ya hita do no vitri ya yi ewa basi itwenda itwenda kamngwa benzi itwenda motongole tsiwona na model autos essence ikipo essence. Il est gasoil, il est en Yamata. Il est essence à Vanatu Yamata. Angalia, il est en Jaya. Il est en Angalia. Il est en gasoil. Watin, Mataya Katiapia. Angalia, Matarabus. Tartia Yangina. Angalia, Basim Kombi. Donc, on a un quasi. Babora Kotari dise. Ra 2023, bientôt 2024 à Souman. Bientôt 2024. Un hein zin wa fanya wala wa 2016. Tawapara 2024, yo mahaminane. Yo mahaminane. Rigerenge mahaminane yo 2024. Atarwa suli 2030, yo mahasita diabaki. Asuman. Asumani. Amba asumani bani? Ha? Asumani. Halu hui ankilia wa basa. Sabu isure geya. Ujuamba walaba wa komori zile chambo duwa zilagua. Walaba wa komori wambia chambo. Uambia wa komori chambo. I dalili ya emergency wa rambia yo ya dehabi. Yani dalili karsuona. Usisha ujo rambia de mwanapare. Mwanapare afanyiwa bamba umtuni. Ala walingoni tampomoni. Ha? Mwanapare uo. Uo Nurdin Buruhani. Ha babatu. Nurdin Buruhani. Vulishia kade mwanapare. Kade mwanapare ala walingoni. Ata waswili indri, mwanapare uwabira mpaharoni babu. Yode emergency ya wanzuani, mwanapare uo. Rambie rena. Risaha urambie dalili. Leo banu wahanorapara. Rambie dalili ya emergency. Ha? Risuhulindra vani maklandestere ngo vani abeluhanzuani iyo kayandrisa basa na eka yode yaho emergency iyo yandrisa rangu hali uyelewa kwa ele wasumani iyo yandrisa rangu hali. Mera sutaha wawe rakohulinda dene zimarke walozi hisabu Faransa. Izimarke walozi hisabu Faransa. De wakomoru wakohulinda nazo. Izimali walozi hisabu Faransa. Izimiliar na miliar na miliar. Warenga wakomori. Ha? Wawabinga. Wahensi warsifizia amba unamali karade ala asumani kartoda ala izimali zilu walo zisa bufaransa
zade havi. Izimali zile wakorsi fidia zozade havi. Izode rakohu linda nazo. Izode rakohu linda nazo. Izimali waloke nsifaransa wazihisabu. Risuhulinda na jawabu. Urambia mbanede coronavirus. Ulawa babu uja urambia mbanede inkondri ya Ukraine. Inkondri ya Ukraine na Rusio kaitofa. Babu jeji. Jeje, emergency ho de taxes de gazuali. Kula msha vinga ugari komori. Ha? Kula msha vinga ugari komori. Alibisi wa taxes de gazuali. Ha? Rambie rena istongo usifanya hu. Ta ili gazuali ni umosi wa gazuali. Rambie zo usifanya hu. Uhafadhi wo. Uhafadhu wa umosu wa gazuali. Rambie zurna. Ha? Upari wa kulalera. Emergence, emergence. Upari wa emergence wa kulalera. Madza uhisa. So vulshi ya natongo zangina. Me upari wa emergency. Uhisa. Karisulinda. Mtu arvingia. Ajarambia. Wasikarisulinda mtu ajarambia. Tongo za. Karisulinda mtu ajarvingia. Ajarambia pare. Ili amba ifinanse wana mamadu. Iproje ifanyua na sambi. Karisulinda pare ya finanse wana Mamadou na Nurdin Burhani rajara sifidzwa emergency karisulinda do wana mavari wao na ikade namna hiyo ikai lazimu kamba rangu ikililu arambia emergency rangu wakati zizo ha neriele wao hauzuri amba mengoni harwa intiat kwezo tukufu. Nsure gaba ni mwambieni. Insi atu. Leo yini rahimola gwezi kweli. Wawanadamu waliwambaka watota waelewa kweli. Na wasirabani rielewe kweli. Wallahi la avimu. Wasir sijua hauzuri. Amba insi atu. Mengonu wa uwantu wangamize insi atu. Iyo na hirongwa halilo. Na hirongo halilo mtu wa shimwali katokubali. Bei nsika ya ngamia. Rija makati Ahmad Abdalwa Samba Jababu. Insi ya Komori yo kayakoba kinamna iyo. Insi ya Komori yo kayakoba kinamna iyo. Insi ya Komori mwana Komori uo. Jaboka na kakoye uha emergency. Morde namna sumana tekeleza. Mei komorio kaya koba kibabu. Ikomorio kaya kababu. Mede inamna. Ya ukamba. Wasi wanadamu. Wahenra tauparayezi. Mtu jambia maule kato janrumia. Au ule arumu yahe kato jainide yangu. Yode inamna ikomoria hulukiwa. Bela ujeli ikililudhwani ini akaelewa inzia ya trasewa ikomorio kaya koba kibabu ikomorio kaya koba kibabu wallahi la andhimu ikomorio kaya koba kibabu la ujeli ikililudhwani na akaelewa inzia ya trasewa waskara kotu maeni jini. Karakolindrili ya jini del jelfanyensi iyo. Rakolindrili ya wanadamu. Maislamu wa Komori. Lirakolindrili ya wajuarengele zensi iyo. Be karakolindrili ya jini. Karakolindrili ya damu ya jini. Na izo kweli izonu mambianu watukufu.
yuko moriwe njia ya katrasewa hai maskini wasiru sumambia nizi kweli jaboka na walio karibu na wasi watu tambiha be izole zikweli yuko moriyo kaya yuyo ya toka ya wangina ya komori ya ngina